Boni ozali malamu. Karibu tena kwa Jifunze Lingala na Pauline. Siku ya leo ningependa tujifunze maneno za kawaida. Yaani maneno ambayo hutumika kila wakati katika lugha ya Lingala. Tunaweza sema common words. Hiyo ni maneno ya kawaida ambayo hutumika kila siku. Basi karibu tuanze na unisikize kwa makini uweze kushika. Moto. Moto au mtu. Moto ni mtu. Mfano kwa sentensi, nazali moto. Mimi ni mtu. Alafu kuna bato. Bato ni watu. Mfano kwa sentensi, bato ebele, watu wengi. Neno lingine, mobali. Mobali ni mwanaume au mume au bwana. Mfano kwa sentensi, azali mobali. Suve azali mobali. Suve ni mwanaume au yeye azali mobali. Yeye ni mwanaume. Mwasi. Mwasi ni mwanamke au mke. Mfano kwa sentensi, nazali mwasi. Mimi ni mwanamke. Mwana. Mwana ni mtoto. Nazaa na mwana. Nina mtoto. Bomoi. Bomoi ni maisha. Bomoi, maisha. Mfano kwa sentensi, bomoi eza malamu. Maisha ni nzuri. Tuko na eloko. Eloko ni kitu. Mfano kwa sentensi, oyo eloko nini? Esika. Esika ni mahali. Mfano kwa sentensi, esika oyo eza kitoko. Yaani mahali hapa ni pazuri. Ngonga. Ngonga ni saa. Ngonga. Ngonga. Saa. Eza ngonga nini? Ni saa ngapi? Eza ngonga nini? Ni saa ngapi? Mokolo. Mokolo ni siku. Mfano kwa sentensi, mokolo malamu. Siku njema. Siku poa. Mbula. Mbula ni mwaka. Au pia mvua. Inaitwa mbula. Mbula oyo. Mwaka huu. Mbula eza konoka. Mbula ezali konoka ni mvua inanyesha. Pia unaweza sikia mbula ezobeta. Mvua inanyesha. Mokili. Mokili ni dunia. Pia kwa mokili unaweza sikia mtu akisema mabele. Iyo ni dunia. Mokili mobimba. Mokili mobimba ni dunia nzima. Mabele ni ardhi. Ardhi ambao tunaishi inaitwa mabele. Mchangani, ardhi, mabele. Katika sentensi, mfano tutasema koningana ya mabele. Koningana ya mabele ni tetemeko la ardhi. Nzela. Nzela ni njia. Mfano kwa sentensi,
Lakisangai nzela. Lakisangai nzela ni nionyeshe njia. Nyoso. Nyoso ni yote. Nyoso yote. Batu nyoso watu wote. Mosusu. Mosusu. Mosusu ni nyingine. Mosusu iko na maana kadhaa. Pia kuna mosusu ambayo inamaanisha mwingine. Mosusu pia inamaanisha nini? Lingine. Mfano kwa sentensi tukisema mosusu nyingine, mfano ni mokolo mosusu. Mokolo mosusu ni siku nyingine. Tuko na likambo mosusu. Likambo mosusu ni kama jambo jingine ama jambo lingine. Jambo lingine niyo kusema likambo mosusu. Pia mosusu inaweza maanisha mwingine. Mwingine ni moto mosusu. Moto mosusu ni mtu mwingine. Kwa hivyo mosusu inategemea vile unavyotumia katika sentensi. Sawa? Lisusu ni tena. Rudia. Lisusu. Rudia. Tena. Mfano kwa sentensi, zongela lisusu. Rudia tena. Ama rudia. Zongela lisusu. Rudia tena. Sikoyo. Sikoyo ni sahi au sasa. Sikoyo. Yaka awa sikoyo. Njoo hapa sasa hivi. Njoo hapa sahi. Kende. Kende ni nenda au enda. Tokende. Twende. Kende. Nenda. Tokende. Twende. Maneno ya kawaida ambayo utapata kila siku katika lugha ambazo tunaongea kila wakati. Neno lingine msala. Msala ni kazi. Mfano kwa sentensi, musala ezate. Musala ezate. Hakuna kazi. Musala ezali. Kazi iko. Alafu kuna malamu. Malamu. Malamu ni mzuri au vizuri au njema, vyema. Malamu. Mfano kwa sentensi, ezali malamu. Ezali malamu ni mzuri au ni nzuri au ni vizuri, ni bora. Ezali malamu. Alafu ya liboso. Ya liboso ni ya kwanza. Ya liboso, ya kwanza. Mfano, eloko ya liboso. Kitu cha kwanza. Kwa hivyo, fanya practice. Endelea kufanya practice. Tutaendelea kujifunza kila wakati. Mahali hauelewi, hebu rudia, cheza video tena. Pia kama umependa, weka kidole, like. Subscribe kama bado hujasubscribe ili uweze kupata masomo ambazo tumeweza kujifunza.